Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andegunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu vema ya matendo makuu ya Mungu. Amekufanya mwanadamu katikati ya miungu. Amekufanya mtu katikati ya miungu. Amekufanya mwanamume popote pale ulipo katikati ya miungu. Amekufanya mwanamume popote pale ulipo katikati ya miungu. Amekufanya mtoto, mzazi, daktari, mkulima, nabii, mtume, mwinjilisti, mwimbaji, mchungaji, popote pale ulipo, mkulima, iwe ni wewe daktari au kwa jina lolote pale ulipo, amekufanya kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo, kwa jina hilo hilo ulivyo, katikati ya miungu. Amekuketisha kwa jina ulilo nalo katikati ya miungu. Amekuketisha kwa taaluma ulionayo katikati ya miungu. Amekuketisha kwa ujuzi ulionayo katikati ya miungu, na kufanya maisha yako yote, ujuzi wako wote, taaluma yako yote unatenda ukisaidia ukiwa katikati ya miungu, ikimaanisha unafanya usaidizi kwa miungu. Ulipo unafanya usaidizi kwa miungu. Na bila shaka maana ya neno miungu ni Mungu katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake. Maana ya neno miungu ni Mungu katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake kwako, na kufanya kila sura ambayo unaitazama kirahisi, tambua ndiye Mungu katika urahisi ya wewe kumtazama. Ndiye Mungu katika urahisi ya wewe kuketi pamoja naye. Ni Mungu katika urahisi ya wewe kumtumikia kwa kipaji chako, kwa uwanamume wako, kwa uwanamke wako, kwa utoto wako, kwa ukubwa wako, kwa ujana wako, kwa udaktari wako, kwa ujuzi wako, kwa ukulima wako, kwa jinsi hiyo wewe popote pale ulipo. Na hiyo ndiyo maana ya neno miungu. Si kwamba kuna Mungu wengi, bali ni Mungu katika urahisi wa kuonekana kwake kwako. Si kwamba kuna Mungu wengi, bali ni Mungu mmoja katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake kwako. Ndio naongea na wewe popote pale ulipo. Kwa hiyo unaposikia neno miungu, tambua ni mionekano rahisi ya Mungu katika kujionyesha kwake kwako. Ni mionekano rahisi ya Mungu katika kujifunua kwake kwako. Ndio ninapokwambia kuhusu miungu, maana yake ni mionekano rahisi ya Mungu katika kujifunua kwake kwako, ili wewe upate kumtumikia moja kwa moja kirahisi. Isiwe unamtumikia kupitia, bali umtumikie Mungu moja kwa moja popote pale ulipo.
Isiwe unamtumikia Mungu wako kupitia, bali unamtumikia Mungu wako moja kwa moja popote pale ulipo. Unamtumikia Mungu wako moja kwa moja popote pale ulipo, katika sura unayoitazama. Kwa yoyote unayemtazama mbele yako, na kukufanya daima uwe mtumishi unayefaa, kwa kuwa popote pale ulipo, sura ya Mungu katika urahisi wa kuonekana kwake ipo mbele yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa mimea yako, kwa mifugo yako, kwa kila kimoja popote pale ulipo, kwa kukitazama kwako ana kwa ana. Ufanyacho mbele ya kila kimoja unachokitazama ana kwa ana, ndio usaidizi wako mbele za Mungu, ndio usaidizi wako mbele za Mungu kwa kuumbwa kwako, ikimaanisha ndivyo ulivyo mbele za Mungu. Ndivyo Mungu alivyokufanya, alivyokuumba, ili upate kumsaidia kwa jinsi hiyo ulivyomsaidia, kwa jinsi hivyo unachokifanya mbele ya kila kimoja unachokitazama, mbele ya kila mmoja unachokitazama, kwa jina moja, mbele ya miungu, mbele ya miungu, ikimaanisha mbele ya Mungu katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake kwako. Na imekuwa matendo makuu ya Mungu ni yeye Mungu kuwa mmoja. Matendo makuu ya Mungu ni yeye Mungu milele kuwa mmoja, pasipo kujalisha ataonekana vipi kwako katika urahisi wa sura yake, ataonekana vipi kwako katika urahisi wa kuonekana kwake kwako, na wewe kumwita kwa jina la mapenzi yako, kumwita kwa jina la kumfurahia wewe, kwa jina la jinsi unavyomfurahia, na kumwita kwa jinsi wewe utakavyomtumikia, na kumwita kwa jina la jinsi wewe utumishi wako utakavyokuwa kwake, na kufanya kusiwe na miungu wengi katikati yako, wewe ushindwe jinsi gani ya kumtumikia. Kusiwe na miungu wengi na wewe ukashindwa jinsi gani ya kumtumikia, wewe ukashindwa kujua umetumwa na nani, bali kuwepo na Mungu mmoja katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake popote pale ulipo, ili wewe upate kumtumikia kiurahisi, upate kumtumikia sawasawa na jina ulilomwita kwa kumtazama kwako kirahisi, upate kumtumikia kwa jina ulilomwita kwa kumtazama kwako kirahisi. Umemwita mtoto, umtumikie ukiwa mzazi. Umemwita mzazi, umtumikie ukiwa mtoto. Umemwita mke, umtumikie ukiwa mume. Umemwita mume, umtumikie ukiwa mume. Umemwita kwa jina lile, umtumikie ukiwa vile. Umemwita kwa majina, kwa jinsi ulivyoona urahisi wako wewe wa kumtumikia pasipo kuacha. Umemwita jina
kwa urahisi wako wewe, sawasawa na ulivyomtazama, ili umtumikie pasipo kukoma, upate urahisi wa kumtumikia yeye, upate urahisi wa kumsaidia yeye, upate urahisi wa kumsaidia Mungu popote pale ulipo, upate kutimiza majukumu ya kuumbwa kwako, majukumu ya kufanywa kwako mtu katikati ya miungu, kufanywa kwako mwanadamu katikati ya Mungu, kufanywa kwako daktari katikati ya miungu, kufanywa kwako mhasibu katikati ya Mungu, kufanywa kwako mchungaji katikati ya Mungu, kufanywa kwako nabii katikati ya Mungu. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu vema ya matendo makuu ya Mungu. Na matendo makuu ya Mungu, vema ya matendo makuu ya Mungu ni uwepo wake Mungu katika sura moja, rahisi ya kuonekana kwake kwako. Na matendo makuu ya Mungu ni uwepo wake Mungu aliye mmoja. Tendo kuu la Mungu ni uwepo wake Mungu aliye mmoja katika urahisi wa wewe kumtazama, katika urahisi ya wewe kumtumikia, katika urahisi ya wewe kumtumikia kwa jina utakalo mwita wewe, kwa jina utakalo mwita wewe. Hajakuchagulia umwite kwa majina yapi, hajakuchagulia umwite vipi, bali umemwita sawasawa na urahisi wa sura yake inavyoonekana kwako, nawe umempa jina upate kumsaidia, upate kumtumikia kirahisi pasipo shaka, upate kumtumikia ana kwa ana, moja kwa moja, na si tena kupitia, bali moja kwa moja umtumikie Mungu wako popote pale ulipo, kwa kuwa Mungu wako ameonekana popote pale katika sura ya urahisi wa kumtazama kwako, nawe pasipo kusita umemwita jina la urahisi ya wewe kumtumikia hapo ulipo kazini kwako. Umemwita mgonjwa, wewe daktari, umemwita mgonjwa huyo ni Mungu katika urahisi ya wewe kumtumikia kwa udaktari wako uliowekwa katikati yake. Wewe askari, umemwita mwizi au jambazi au muhalifu, urahisi wa kumuhudumia kwako, urahisi wa kumuhudumia kwako, kwa kuwa alikuweka katikati yake ili upate kumuhudumia, upate kumuhudumia kwa uaskari wako. Ndivyo ilivyo popote pale ulipo, huyo unayemtazama na kumwita kwa jina lake ni Mungu. Katika urahisi wa kumtazama kwako, katika urahisi wa kumtazama kwako ukimuhudumia, kwa kuwa amekuweka katikati yake upate kumuhudumia kwa jinsi wewe ulivyo. Amekuweka katikati yake upate kumsaidia kwa jinsi hiyo wewe ulivyo
popote pale ulipo kwa jina la kuitwa kwako. Ndio, naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu matendo makuu au vema ya matendo makuu ya Mungu. Na kwa kuwa matendo makuu ya Mungu au tendo kuu la Mungu ni yeye kuwa Mungu katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake kwako. Tendo kuu la Mungu ni yeye kuwa Mungu katika urahisi wa sura ya kuonekana kwake kwako. Kufanya vema au usaidizi unaofaa wa matendo ya Mungu kwako imekufanya wewe kumwona Mungu siku zote. Imefanya wewe kukaa pamoja na Mungu siku zote. Imekufanya wewe umtumikie Mungu popote pale ulipo, pasipo kupitia kokote, bali umtumikie Mungu ana kwa ana. Ndio vema au usaidizi unaofaa wa matendo ya Mungu kwako. Matendo yake yamekusaidia wewe umtumikie Mungu popote pale ulipo. Yamekusaidia wewe umtazame Mungu popote pale ulipo. Imekusaidia wewe uonane na Mungu ana kwa ana, ufikishe usaidizi wako sawasawa na kuketishwa au kuumbwa kwako. Imekufanya wewe daima uishi ndani ya ufalme wa Mungu, ukipata raha ya kumtumikia Mungu, ukipata raha ya kumsaidia Mungu, ukipata raha ya kutoa hicho ulicho nacho mbele za Mungu. Kwa kuwa raha ya chochote ipo kwenye kile anachokitoa. Raha ya chochote ipo kwenye kile inachokitoa na sio kwenye kile inachokipokea. Raha ya chochote ipo kwenye kile inachokitoa na si kwenye kile inachokipokea. Kwa kuwa ulipo ndio kile ulichokipokea. Ulipo ndio kile ambacho ulichokipokea. Sasa raha ya hicho ni kukitoa ili upokee kipya. Kwa kuwa kupokea ni lazima, na usipotoa bado utaendelea kupokea na kukufanya ukazidiwa. Ni sawasawa na ukawa unakunywa maji lakini hautaki kuyatoa. Unakula chakula lakini hakitoki tumboni. Unafanya hivyo lakini hautoi. Vema ya matendo makuu ya Mungu imekufanya wewe kuwa na urahisi wa popote ulipo upate kumtumikia moja kwa moja kwa hicho ulicho nacho, kwa hicho ulichokipokea. Jinsi ulivyo ndivyo ulivyopokea. Jinsi ulivyo ndivyo ulivyopokea.
unavyopokea na jinsi unavyotoa, jinsi unavyomtumikia Mungu, jinsi unavyojitoa, ndivyo jinsi unavyopokea. Kwa kuwa hivyo jinsi ulivyo, kwa jinsi vyote ulivyo navyo, ndivyo jinsi wewe ulivyo, au ndio wewe ulivyo katikati ya miungu, katikati ya Mungu. Na jinsi ulivyo, upo kumtumikia Mungu, na unamtumikia Mungu popote pale ulipo, kwa kuwa Mungu ameketi katika sura rahisi ya wewe kumtumikia. Usiwe na chochote cha kusema Mungu amejificha na hivyo ulivyo navyo huwezi kumtumikia, kwa kuwa popote ulipo Mungu amekaa mbele yako, amefanya urahisi kwa matendo yake na kuwa vema au usaidizi kwako wewe umtumikie kirahisi. Umtumikie kwa mali ulizo nazo, umtumikie kwa fedha ulizo nazo, umtumikie kwa watoto ulio nao, umtumikie kwa wanamume ulio nao, umtumikie kwa wanamke ulio nao, umtumikie kwa jinsi ulivyo. Raha ya ufalme ni kutoa. Raha ipo katika utoaji, kwa kuwa jinsi ulivyo ndivyo ulivyopokea, ndivyo ulivyowekwa katikati ya miungu. Ukiwa na fedha zako ndivyo ulivyowekwa katikati ya miungu. Ukiwa na mali zako ndivyo ulivyowekwa katikati ya miungu. Jinsi ulivyo ndivyo ulivyowekwa katikati ya miungu, na kufanya umewekwa katikati ya miungu ili umtumikie Mungu. Umewekwa katikati ya sura hiyo moja ya Mungu katika urahisi wa kuonekana kwake, ili uitumikie kwa jinsi ulivyo, kwa kuwa raha yako wewe ni kumtumikia Mungu. Raha yako ni kutoa, na ndivyo raha ya Mungu ni kutoa sura yake kukupatia wewe hapo. Raha ya pumziko la Mungu ni kutoa neno hili likufikie hapo ulipo, kwa kuwa neno hili ndio limeketishwa katikati ya miungu, katikati yako, katikati ya kila kimoja, likusaidie, likupumzishe, likustareheshe, lipumzike. Na raha ya neno hili ni kukufikia hapo ulipo, ni kuwa na wewe hapo ulipo, kwa kuwa limetoka na kuja kwako. Na raha yako wewe ni wewe kulifikia, ni wewe kumfikia Mungu, ni wewe kumsaidia Mungu popote pale ulipo. Na Mungu unamsaidia ana kwa ana. Mungu unamsaidia ana kwa ana. Kama ni neno hili ni ana kwa ana. Mtoto wako ni ana kwa ana, kwa kuwa ndiye Mungu katika urahisi wa kuonekana kwake. Kwa hiyo kuanzia leo pokea pumzisho la Mungu, kwa kuwa popote pale ulipo wewe ndiye tendo kuu la Mungu. Wewe ndiye tendo kuu la Mungu. Popote pale wewe ndiye tendo kuu la Mungu, kwa kuwa wewe ndiye Mungu aliyejifunua kutoka sirini na kuonekana katika urahisi, ili aliye mbele yako apate kumtumikia, apate kutoa kile alicho nacho. Daktari apate kutoa udaktari wake. Mtumishi wa Mungu apate kutoa neno lake. Pumzisho hili la Mungu lipate kukupumzisha hapo.
Wewe ndiye umekuwa raha ya pumzisho la Mungu, raha ya mke wako, ya mume wako, ya watoto wako, wa marafiki zako waliokuketisha hapo. Ndio umekuwa raha ya neno hili, raha ya fundisho hili, raha ya pasta huyo, ya kutoa neno la pumzisho hili kama ulivyomweka katikati ya vyote, kama alivyowekwa katikati yako, apate kutoa neno hili la kukupumzisha hapo ulipo na kufanya. Wewe ndiye uliye vema ya matendo ya Mungu popote pale ulipo. Wewe ndiye uliye vema au msaidizi unayefaa, kwa kuwa wewe ndiye tendo au matendo ya Mungu kumsaidia yoyote atoe kama alivyowekwa, ya kumsaidia yoyote atoe alicho nacho sawa sawa na alivyowekwa katikati yako, akusaidie katikati yako, akupatie katikati yako, akupumzishe. Ndio maana hata sasa Mungu yupo pamoja na wewe. Hata sasa neno la pumzisho hili, Mungu katika urahisi wa kuonekana ndani ya neno hili yupo hapo kukupumzisha, na anakupumzisha kwa kukupatia kilicho cha pumzisho lako sawa sawa na hitaji lako wewe. Basi pokea pumzisho hili la Mungu la wewe kuwa ndiye vema ya matendo makuu ya Mungu popote pale ulipo. Pokea na iwe